katika jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa ajili ya uwezo wako na mamlaka. Bwana Yesu, kuna wale wako ngambo na kuna wale wako wagonjwa. Bwana ukawaponye. Kuna wale walienda na visa zao zikaisha na wanahangaika. Baba, katika jina la Yesu kafungue milango ya mbinguni. Ulisema Baba, baraka zitakalia watu wako. Na neno kukaliwa na baraka za watu wako kila mahali walipo. Kuna wale wako wagonjwa Mombasa, Bwana ukadhihirishe neno lako. Kuna wale wako wagonjwa Ronge, Baba, katika jina la Yesu, ponya watu wako na wakujue. Ahadi zako ni za kweli. Ulituma neno na likaponya wagonjwa. Baba, ninakuheshimu hata kwa ile ushirika huu. Wale hawakuja, Bwana Yesu ukawahifadhi na ukawatetea na ukawapigania. Naombea watoto wa shule wote na usafiri wote katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuheshimu hata kwa ajili ya serikali yetu. Naomba amani. Bwana Yesu umesema amani utakayotupa sio kama ya wanadamu. Na kupatia heshima kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen.